الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, tunaendelea na somo letu la Qur'an na tajwid. Katika somo letu la tajwid kunaonyesha maqam razi vipi iko karibu na maqam hijaz. Kwa hiyo tumepata kujua maqam razi iko karibu na bayati, karibu na swaba. Sasa tuko kuonyesha na maqam hijaz vipi iko karibu. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Rabbana innaka فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا narudi vipi katika razi? Samiona munadi unadi lil imani an aminu